Hujambo mpenzi mfuatiliaji wa simulizi yetu ya Sitasahau Usiku Ule, ambapo hii leo tunaingia katika sehemu ya 35. Katika sehemu ya 34 tulisikia namna ambavyo Inspekta Baraka na Afande Mrope wamefanikiwa kuwakamata walinzi wawili wa yule mvurugaji wa kesi ya Mzee Nyalile, na mipango inafanyika kumsafirisha aweze kurejeshwa nyumbani Tanzania. Na hawa wawili ni mahiri sana kwa kazi kama hizo, ndio maana bosi wao waliona waende huko Malaysia wakaimalize hii kazi. Kwanza walikuwa wanaifahamu kesi hii vizuri sana, na pili walikuwa wanawafahamu watuhumiwa hawa vizuri, hivyo wakaona wawatume wao. Mipango ya safari ya hawa watuhumiwa wawili iliendelea, ambapo kesho yake walienda hadi kwenye hoteli ya wale jamaa, wakaonyesha vitambulisho na kuanza kusaka nyaraka mbalimbali ambazo waliona zingewasaidia katika ufuatiliaji wa kesi hii. Inspekta Baraka na Afande Mrope wakaendelea, ambapo moja ya vitu muhimu ilikuwa ni kuipata laptop ya hawa jamaa na silaha zao pia, ambazo walizipata na tayari zilikuwa mikononi mwao, ikiwemo ile simu ambayo ilikuwa na mawasiliano mengi sana na yule bosi wao ambaye bado hajakamatwa. Nasra naye kwa sasa alikuwa amechoka kuishi nchini Malaysia katika mji wa Kuala Lumpur, na hasa baada ya kuanza kuwasiliana na kaka yake Mliti, hamu ya kurejea nyumbani ilizidi. Naye Mliti kule nyumbani Tanzania alikuwa na hali ya huzuni muda mwingi sana, na aliweka wazi kwamba kutomuona mdogo wake kwa sasa kunamvurugia kazi, kwa maana ni miaka mingi hajamuona na hajui anaendelea vipi. Kwa hiyo kila mara akawa anazungumza na viongozi wake akionyesha nia ya kwamba anahitaji amuone Nasra. Msikilizaji wangu, kutokana na historia na ukuaji wa watoto hawa Mliti pamoja na Nasra, hata mabosi wake walielewa, kwa sababu walikuwa ni watoto ambao walikuwa katika mazingira ya bahati nasibu tu ya mtende kuota jangwani. Siku moja Nasra akiwa bado huko Malaysia aliketi ukingoni mwa kitanda chake, macho yake yakitazama dirishani bila kuona chochote, lakini ni ile tu kupoteza mawazo. Mtu unaweza kukuta meganda amegeukia upande fulani. Mawazo yalikuwa mbali sana nyumbani Tanzania. Alitamani tu kumuona kaka yake Mliti. Tangu alipowasili nchini Malaysia kwa miaka yote hiyo, alikuwa akipokea taarifa vipande sana kutoka kwa watu tofauti na zisizo za uhakika kwamba yuko wapi kaka yake. Akahisi wakati fulani labda wanamdanganya kwamba Mliti walikwisha muua wale maadui zao, labda maadui wa kifamilia, ili kuvuruga ile kesi. Hilo nalo Nasra kwa miaka yote ilikuwa likimchanganya. Kampani ya Inspekta Baraka na Afande Mrope ilikuwa ikimfariji sana Nasra, ila sema hili la mawasiliano na kaka yake Mliti ikawa linampatia hamu zaidi ya yeye kurejea tu nyumbani Tanzania, na si kitu kingine. Lazima nirudi Tanzania, alijiambia moyoni mwake mara kwa mara. Na kule kwenye masomo yake, msikilizaji wangu, ni kwamba Nasra alikuwa amemaliza hata kile kipindi alipolazimika kuondolewa pale chuoni kwa sababu za kiusalama. Hawa jamaa walipokuwa kitaka kumuua, masomo yake alikuwa amebakiza tu yale ya vitendo zaidi, lakini ya darasani kwa maana ya nadharia alikuwa ameyamaliza. Na kwa sasa pia kulikuwa kunapangwa kufanyika mahafali, ambapo mkuu wake wa chuo alitamani sana Nasra awepo. Alihakikisha kwamba mambo yake ya shule Nasra yanamalizika vizuri, ikiwepo research, yani utafiti wake, ili aweze kuwa miongoni mwa wahitimu na hatimaye kupata cheti chake. Aliyatambua mazingira yake halisi, na alikuwa ameelezwa hata katika barua ya utangulizi iliyotoka kwa wadhamini ambao ni serikali ya Tanzania kwa ajili ya binti huyu kuweza kusomea hapo mambo ya mawasiliano. Hivyo akaona
iwe jua iwe mvua, lazima waweze kuonesha ushirikiano pia kuhakikisha Nasra anahitimu vizuri. Kwa wale ambao walikuwa hawajui nini kiko nyuma ya Nasra katika maisha yake, kuanzia historia hata kutafutwa kuuawa akiwa pale mjini Kuala Lumpur nchini Malaysia, wao walisema ya kwao. Wengine wakasema Nasra amekatisha masomo, kumbe wapi bwana, bado alikuwa nao. Inspekta Baraka na Afande Mrope wakiwa na mfululizo wa kutokulala siku kadhaa, walianza kuwa na nyuso za uchovu sana, na sasa walimweka wazi Nasra kwamba wako vitani, wapo kikazi zaidi, na kwa tahadhari zaidi wakasema yeye anapaswa aendelee tu kutulia kule hotelini. Wakamhakikishia kwamba wao wanajiamini kutokana na mafunzo ya ziada walionayo. Nasra siku za mwanzo hakuwaelewa, akawa ni mtu tu ambaye anakumbwa na huzuni, anashinda pale hotelini usiku na mchana, wakati fulani hawaoni, lakini usalama wake pia akawa amejiimarishia, amefunga milango, kila kitu yuko pale. Asijue kwamba Inspekta Baraka pamoja na Afande Mrope pamoja na kazi zao zote walikuwa wamepewa jukumu la kuhakikisha kwamba Nasra anakuwa salama. Msikilizaji wangu, muda mwingi sasa aliutumia Nasra kuzungumza na kaka yake Mliti kwa njia ya WhatsApp, ambapo siku moja Nasra akiwa anazungumza na kaka yake, maana siku zote hakuna siku aliyowahi muona kaka yake akiwa katika sare maalum za jeshi. Siku hiyo akazungumza, akamuona amevaa kabisa nguo za kijeshi, akafurahi sana sana. Akasema, unakumbuka kaka, viapo vyako ulivyojiapisha kwamba kutokana na unyama waliofanyiwa wazazi wetu kuuawa na sisi tukiona utakuwa mwanajeshi, kumbe imekuwa kweli. Wakacheka pale, wakashindwa tu kukumbatiana. Hilo nalo lilikuwa linapunguza machungu kidogo ya Nasra kummisi kaka yake Mliti. Maana siku zote msikilizaji hakuwahi kujua kaka yake amekuwa nani kwa sasa. Zilikuwa ni simulizi tu, nikatoka nchi nikaenda huku, nikajifunza hiki, nikaenda kile, lakini vyote hivyo alikuwa anajifunza kwa mwavuli wa jeshi. Basi akina Inspekta Baraka pamoja na Afande Mrope akiwa amewakosa kwa siku kama 3 mfululizo hivi Nasra, siku moja akiwa ametulia chumbani kwake, mara mlango ukafunguliwa na alikuwa ameufunga vilivyo. Akashituka sana sana, nani huyu anaingia na anafungua mlango kama kwake? Mara pap, ilikuwa ni asubuhi kama ya saa 4 hivi, akamuona Inspekta Baraka anaingia ni kama kwake. Tukatumia ufunguo wake, na anaonekana wazi kwamba uso wake umechoka sana, na mtu ambaye hajapata usingizi kwa siku kadhaa. Kumbe ni wewe bwana mkubwa, Nasra alimwambia Inspekta Baraka ambaye sasa walikuwa wamezoeana, na akasema, nimeuliza nani kaingia kama kwake, ama nilisahau kufunga hapo? Inspekta Baraka akasema, hapana, ulifunga, bali kwa usalama wako niliona lazima niwe na namna ambayo naweza kuingia muda wowote humu. Je, ukivamiwa huku tubaki kufunguliwa? Ukivamiwa humu naweza kuingia tukusaidia. Wakacheka pale, wakataniana, lakini Nasra akajua kweli kumbe hawa watu walikuwa ni makachero wabobevu. Akasema, sasa mbona hukuniambia tangu mwanzo kwamba unamiliki ufunguo na unaweza ukaingia kwangu muda wowote? Umenitisha. Basi Inspekta Baraka akasema, wala usijali, haya ni kwa maagizo maalum, wala si kwa malengo binafsi. Upo salama kabisa, na sisi tumeamriwa uwe salama. Baada ya hapo Inspekta Baraka alisema, Nasra, kuna maelekezo mapya. Niliwasilisha ombi lako kwamba unataka kutangulia Tanzania, lakini imeonekana kwamba wewe utakuwa msaada mkubwa huku wa kumpata huyo mshukiwa ambaye ametoroka. Hivyo bosi amesema huwezi ukatangulia, tusubiri tukimaliza hii kazi tutarejea wote.
Nasra ambaye alikuwa ameanza hadi kupanga baadhi ya vitu vyake muhimu na hata vilivyosalia chuoni alikuwa ameletewa, alihisi kufa hivi kwa taarifa hiyo, maana akili yake ilikuwa inamwambia anakwenda kuonana na kaka yake mapema iwezekanavyo. Inspekta Baraka alitoka chumbani kwa Nasra akawa anaelekea chumbani kwake. Walikuwa katika floor moja hiyo ambapo alipofika mahala alipokuwa anaweza kuona vizuri kabisa jiji la Kuala Lumpur kutokea juu ghorofani. Akautazama mji huo huku akiwaza kwamba tunayemsaka usiku na mchana, tunapigana chenga, yupo katika mji huu. Maana nina hakika hawezi kwenda kokote nchi ya Kuala Lumpur. Mitego yote na taarifa zote zipo katika vyombo vya usalama. Atapita wapi? Alijihakikishia hilo huku akisema atakuwa wapi. Msikilizaji wangu, katika moja ya hoteli ambayo huyu mvurugaji wa kesi na mtu anayetafutwa kwa udi na uvumba kuhusiana na mauaji ya Nyalile, ni kwamba alikuwa na urafiki wa kimapenzi na dada mmoja anayefanya kazi pale, na huyu bwana anayetafutwa alikwisha muambia kwamba huyu dada anatoka Tanzania. Siku moja Inspekta Baraka na Afande Mrope katika ile kazi ya kutafutana sasa kwa miguu maeneo ya starehe, maeneo ya vijiwe, walifika hadi katika hiyo hoteli, wakakaa, wakaagiza vinywaji na chakula, ambapo kwa bahati nzuri yule dada ambaye alikuwa na urafiki wa kimapenzi na huyu anayesakwa alifika kuwahudumia. Basi baada ya kuwahudumia akakaa kando akiwasikiliza wanavyozungumza, akagundua kwamba wanazungumza lugha ya Kiswahili ambayo huyu bwana alikwisha anza kumfundisha. Akashituka sana hadi wakahisi ni Mswahili mwenzetu nini. Maana alianza na yeye yale maneno ya babia, hamjambo, habari gani? Baadaye akasema hapana, kuna rafiki yangu ambaye amekuwepo hapa Malaysia. Nina siku ya 5 sasa, sijui amepotelea wapi, amerejea kwao, hajaniaga na simu zake amezima. Na nyie si mnatoka huko Tanzania? Mnaweza kuwa labda mnamfahamu. Wakauliza kweli Tanzania tunafahamiana, hebu tueleze, ama una picha yake? Akasema hapana, picha sina hapa, ipo kwenye simu lakini simu iko mbali. Wakaona wasiwe na papara, wataharibu mambo. Alivyomueleza ikaonekana ni kama yule kwa kimo chake, mwili wake ulivyo. Wakajua hapa sasa kazi ndo inaanza, ndo kwanza mambo yanaanza. Watajikomba kwa huyu dada mpaka waweze kuona picha. Msikilizaji wangu, Nasra naye ambaye alikuwa amemwaminisha kaka yake Mliti kwamba atarejea baada ya kumpatia habari hizi za kuyeyusha matumaini, alichokifanya Mliti ni kuomba ruhusa na yeye kule nyumbani Tanzania ili aweze kusafiri kwenda Malaysia. Lakini ilikuwa ngumu sana kwa sababu kwa sasa huko Malaysia kazi iliyopo imeratibiwa na hahitaji watu wengine zaidi, waliopo huko wanatosha. Na wala huko hata kimkuta Nasra hayupo kimatembezi huko. Japo kuwa na shinda amepumzika hotelini pale, kuna baadhi ya kazi anasaidia sana. Hivyo Mliti akakataliwa kata siende huko, akasema subiri Nasra atarudi mapema. Na sijui itakuwaje, atafanya nini Mliti huyu sijui. Na je, huyu dada wa hotelini ambaye kumbe alikuwa na urafiki wa kimapenzi na huyu bosi anayesakwa ataonesha ushirikiano hadi kumpata? Usikose katika sehemu ya 36 ya simulizi yetu isemayo Sitasahau Usiku Ule. Ni kuombe kushare channel hii na kusubscribe ili mwingine naye aanze safari ya kuifuatilia simulizi hii, ambapo uzuri episodi zote zilizotangulia kuanzia namba 1 zinapatikana hadi hapa tulipo. Ni muda wake tu. Kukuaga ni mtunzi pia msimulizi wako Leonard Mubali, nasema uwe na siku njema na kwaheri.